Kwingineko, wenyeji katika kaunti ya Marsabit wanaendelea kupitia hali ngumu ya maisha kutokana na ukame unaoendelea kukabili eneo hilo kutokana na ukosefu wa mvua. Mifugo wamekufa katika eneo hilo na kaunti imeomba msaada kutoka kwa mashirika ya hisani ili kuokoa hali hiyo ambayo imetajwa kuwa mbaya. Kadhalika inadaiwa kuwa kuna baadhi ya watu ambao wameanza kuhamia katika taifa jirani la Ethiopia kutafuta chakula. Atedudi ya chep ya baridi.